Polisi wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo aliuwawa na mlinzi wa chuo hicho. Baadhi ya wanafunzi waliandamana hapo jana na kufunga barabara ya Statehouse huku wakiharibu mali ya watu wengine ambao kamwe hawakuhusika katika mauaji hayo. Hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Makori Ongechi aweze kutuarifu zaidi kufikia sasa kuhusiana na uchunguzi na pia hali ilivyo sasa hivi katika chuo hicho. Naam, Nimrod na Hassan, nipo na nimesimama tu ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi hapo jana waliweza kuteketeza baadhi ya bweni ambalo kwa hakika halijakuwa likiwaweka wanafunzi kwa kiasi fulani kutokana na kisa cha Alhamis wiki iliyopita ambapo inasemekana kwamba mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu hiki ama mwili wake ulipatikana umetupwa katika eneo moja karibu na chuo hiki linalofahamika kama Central Park na kupelekea maandamano ya jana usiku ambapo wanafunzi hapa waliweza kuteketeza baadhi ya bweni hili ama baadhi ya sehemu katika bweni hili ili kuonyesha ghadhabu yao. Na ni sasa ni kwamba tangia mapema leo tumeshuhudia tu maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa usalama ama wale wa kuweka usalama hapa katika chuo kikuu cha Nairobi kujaribu tu kuwahojihoji wanafunzi na kupata kujua ni nini kilichoendelea. Lakini kama ambavyo utazingatia na picha ambazo tuliweza kuzishuhudia jana usiku ni kwamba wanafunzi hao waliweza kuteketeza bweni hili wakilalamikia basi kuuawa kwa mwanafunzi huyo ambaye alifahamika tu ama anafahamika kwa wengi hapa kama Ras. Ni jina ambalo wanamtambua tu kwalo, wakielezea ni mwanafunzi ambaye alikuwa awali amefukuzwa shuleni kwa sababu wanasema kwamba kwa wakati fulani alikuwa kiongozi wanafunzi katika chuo hiki, kisha alikuwa amerejea sasa shuleni kuendelea na masomo yake na sasa mwili wake ukapatikana ukiwa umetupwa katika eneo hilo la Central Park. Lakini taarifa ambazo zinachipuka tu ni madai ambayo wanafunzi wanaibua kwamba huenda mwanafunzi huyo aliweza kuuawa na maafisa walinda usalama katika chuo hiki, lakini si taarifa za kuthibitisha. Na tumejaribu tu kufuatilia na kutafuta usimamizi wa chuo hiki kupata kujua ukweli wa mambo ili tuweze kubainisha hasa ni nini kilichopelekea kuuawa kwa mwanafunzi huyo. Lakini hili si tukio la kwanza la mauaji ambao limefanyika katika sehemu hii. Utakumbuka kwamba katika kipindi cha miaka miwili mitatu hapa katika chuo kikuu cha Nairobi masuala mavisa kama hivyo vimeshuhudiwa. Mwaka jana kuna mwanafunzi mmoja pia aliweza kuuawa katika ama kwa kupigwa risasi karibu na eneo ambao wanafunzi wanakula chakula, kisa ambacho pia kiliibua mchecheto miongoni mwa wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha Nairobi. Matukio ambayo pia yamefanyika tuseme kila mwaka, na awali tukizungumza na baadhi ya wanafunzi hapa wanasema ni wakati maalum kwa usimamizi wa chuo hiki cha Nairobi kuhakikisha kwamba labda wameimarisha kwa sana swala la usalama endapo basi ni labda wavamizi ambao wavamia wanafunzi wanapolala ama katika sehemu zao za malazi na kuwashambulia hivi kwamba swala hilo liweze kuangaziwa na kuhakikisha kwamba basi hamna mwanafunzi ambaye anauawa. Lakini kwa sasa Nimrod na Hassan ni kwamba tutalenga kuzungumza tu na usimamizi wa chuo hiki ili kuweza kubaini taarifa ambazo pia na masomo ambao mwanafunzi huyo alikuwa anafuatilia na nini hasa ama ni hatua zipi zimechukuliwa kufikia sasa kuhusiana na kisa hicho cha mauaji. Hassan na Nimrod narejea kwenu. Na Makori, labda kabla tukuachilie tu tueleze ni eneo la malazi ambalo liliweza kuteketezwa hapo jana ama ni vipi, na kama ni eneo la malazi wanafunzi ambao wanalitumia hatima yao iko vipi hii leo? Naam, Hassan ni kwamba sehemu hii ambayo unaiona nyuma kwangu ni ilikuwa malazi ambayo ilikuwa inatumika, lakini si hivi karibuni. Ni kwamba wanafunzi walikuwa wanatumia hapa kama malazi tuseme katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita, lakini wakahamishwa kutokana na kwamba sehemu hii ilikuwa imechakaa kiasi. Lakini kuna pande tu kidogo ambapo kulikuwa na wanafunzi na pia kulikuwa na maduka pamoja na vyumba tofauti walikuwa wananunua tu bidhaa zao za kila siku, na pia wanafunzi tuseme kama 50 hivi kama ambavyo tulikuwa tumeambiwa awali walikuwa wanaishi. Kwa hivyo ni kwamba
Kwa pakubwa hawakuwa wanafunzi wanaishi katika sehemu kubwa hii, lakini kwa kiasi fulani ama sehemu fulani ya chuo hiki kulikuwa na eneo ambalo wanafunzi walikuwa wanaishi na ambalo pia liliathirika hapo jana. Tulipatana na mwanafunzi mmoja awali ambaye alituelezea kwamba alipoteza karibu kila kitu, ikiwa pamoja ni tarakilishi yake iliyokuwa katika eneo hilo ambapo alikuwa anaishi. Kwa sasa hatujapata taarifa maalum ama kutoka kwa usimamizi wa chuo hiki, lakini kama ambavyo niliashiria hasa ni kwamba tunalenga kuzungumza basi na wasimamizi wa chuo hiki waweze kutuelezea baadhi hatua ambazo pia wanazipeleka katika kuhakikisha kwamba hali inarejelea ya kawaida hapa katika chuo hiki. Hassan.